that life sio maisha. Ile kama kuna watu husemanga kuna hell, ile basi ndio hell duniani. Ile ndio hell duniani, mahali hauna peace, yaani hauna lolote lako, kila kitu yako ni ya kupewa, huwezi kujitafutia. Unaona, kama saizi unaweza sema nimeenda hivi nikafanya kazi kibarua nikapata shilingi 50, hiyo ile wewe wangoja tu kupewa. Iko sawa, mtu wakuja hata ukumbukange ama kuna jina Mwenyezi Mungu juu, una time mpaka kuambia Mwenyezi Mungu leo nataka kitu fulani ama naomba kitu fulani. Ndio ikafika mahali sasa mama ikawa ananipatia juu. Sasa yeye alikuwa Mkristo na ni mzee, akawa ananiambia hii maisha uko nayo, hakuna mahali takufikisha. Assalamu alaikum. Nimezaliwa Nairobi, mama watoto wawili. Nimetokea mtaa wa Kiamaiko in Nairobi County. Naishi tu hapo Huruma karibu. Niko mama wa watoto wawili, kijana na msichana, mashallah. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Na nilikuwa nimezaliwa nikiwa Mkristo, kutoka nikizaliwa na mamangu na babangu. Nilizaliwa nikiwa Mkristo, nilikuwa Mkatoliki. Nimesoma kanisa ya Katoliki mpaka nikakuja nikapata kipaimara na nikabatizwa na dini ya Katoliki. Na nimesomea hapo Dandora, shule ilikuwa inajiita James Gishuru Primary School. Na hapo ndio nimekaa miaka kama miaka 20 hivi. Ndio nimekaa pale, nikakofuta kumaliza skuli, nikaendelea na maisha, nikafika mahali nikawa sasa nimebale, nimepata mtoto kijana. Kutokea hapo sasa maisha ikaanza kuwa ngumu, nikiwa tu bado nikiwa Mkristo. Nikawa sasa wale wa mama wa mitaani, wale wa kurandaranda tauni. Nikawa maisha yangu ni kila leo niko hapa, kesho niko pale, mwanaume tofauti leo, mwanaume tofauti kesho. Na nikawa nimekaa kwa ile maisha sana mpaka mahali familia yangu ilikuwa imeshapotea, yaani mpaka walikuwa wanaona sina maisha. Nikawa nimefika mahali sasa yaani mpaka mimi mwenyewe sina amani na mwili yangu mwenyewe, sipati usingizi vizuri, sili vizuri. Mtoto wangu nimemwachia mama nyumbani. Nikawa mpaka mama mwenyewe saa zingine ananikosa kama wiki 2-3. Anatafuta vile atakuja kunitafuta, anatuma watu, anawalipa pesa waje tu waangalie tu kama niko hai. Nikaishi kwa ile maisha kama tuseme miaka 15-16 hapo. Sasa nikatoka, nilikuwa naishi Nairobi, nikatoka kidogo nikaenda Mombasa, nikaishi Mombasa kama miaka 7. Hapo sasa nikakuja nikawa maisha tu niko kwa pale ndani ya klabu, lakini sasa maisha imekuwa nikakuwa dancer, wale wana dance pale ndani, watu wakija unawapatia burudani. Nikafanya kama miaka 3. After hiyo miaka 3 sasa ndio ikawa sasa maisha imekuja sasa ikakuwa ngumu zaidi. Nikawa sasa hata nikienda pale juu sasa nilikuwa nimezoea pesa ya kila siku, nikipata pesa mingi najua hata nikitumia leo, hata nikinywa yote ikiisha, bado nitapata pesa jioni. Ikafika mahali sasa ikawa shida imekuwa mingi juu kila leo ukiingia pale ndani unapata kuna msichana mgeni amekuja, unapata kuna demand kukushinda wewe sasa mwenye umekaa pale sasa ndani sana. Ikawa pia naangalia miaka, naona pia miaka inaendelea, umri pia ulikuwa umesonga. Naye pia mtoto nyumbani pia, mama pia ameteseka sana naye. Ndio sasa nikakuja nikawa sasa sina mahali, sina mbele wala nyuma. Yaani niko pale ndani lakini sisongi mbele, sisongi nyuma. Nikawa sasa maisha ni kunywa, hata kula sili. Maisha ikaniambia, yaani ikawa maisha sasa nikiingia pale tu maisha ni kunywa, sasa hata si pesa napata. Nikawa sasa shida zimeanza, nikawa mgonjwa. Ya pili nikafungiwa mahali nilikuwa naishi, ile nyumba nilikuwa naishi, nikawa sasa nimefungiwa, nikawa sasa naomba makao kwa wasichana wenzangu.
ikawa ni kero juu sasa inafika mahali, tukishaingia pale ndani, tukishaelewa inakuwa sasa wewe matusi unatukana sababu mwenyewe unapewa mahali pa kuishi. Ndio sasa after sasa hiyo mtoto wangu kijana mkubwa alikuja kafika form 1. Ndio sasa nikiwa bado niko Mombasa, bado sijarudi Nairobi. Vile nirudi sasa nikarudi Nairobi. Ndio nikaja sasa maisha bado ni ile. Nikaja nikapata mimba ya pili ya huu mtoto mdogo, ni msichana. Sasa hapo ndio maisha sasa ikakuja ikaniendea mramba kabisa. Nikawa sasa hata nikienda pale sipati pesa. Nikawa niko na watoto wawili, kuna mkubwa yuko secondary, kuna huyu msichana nimezaa. Niko kwa nyumba ya mama sasa, nimehama kwa marafiki, nimerudi kwa mama. Nikawa namwachia mama mtoto, saa zingine naenda kama siku 2 sijarudi. Nikafika mahali sasa mama ikawa ananipatia juu sasa yeye alikuwa Mkristo na ni mzee, akawa ananiambia hii maisha uko nayo, hakuna mahali takufikisha. Na bado usisahau pia mimi nilikuwa msichana kama wewe na nilianzia hapo na mpaka nikafika mahali sasa nikakuzaa. Yale nimepitia mengi bado hujayaona. Hii maisha uko nayo haitakufikisha mahali. Ndio kawa sasa naanza kuwa na ile second thought ya kuwa mimi mwenyewe nateseka, watoto wangu wanateseka, sina mbele wala nyuma. Ndio wakati mmoja nikawa nimetoka kwa nyumba, nikasema wacha niende niangalie ama naweza kupata leo bahati niangukie pesa, nikamwachia mama mtoto. Kuja town nikapatana na rafiki yangu mwenye tulikuwa tunasoma na yeye sasa primary. Ndio sasa akawa ananiambia, alikuwa yeye mwenyewe ashaingia dini ya Uislamu, alikuwa amekaa kama miaka 3 hivi. Sasa huyu msichana vile nilimuona nikashtuka, sababu tulikuwa naye ile maisha ya mwanzo, ya pale mwanzo. Ile kumuona mimi nikashtuka. Nikamuona nikamuuliza, ni wewe fulani? Akaniambia ni mimi. Sasa pale tuko tumesimama, akiniangalia kweli anaona huyu mtu yenyewe hufai kuelezewa, wewe mwenyewe unaona tu vile situation inakaa na yeye. Akaniambia tuingie mahali, tukakaa. Akaninunulia soda. Yaani tukafurahiana sababu tumekaa kama miaka mingi bila kuonana. Sasa hapo ndio huyo msichana akawa sasa ananielezea kenye kilichompata na pali sasa kilimfanya akafika ndio akaingia dini ya Uislamu. Sasa hapo mimi bado nasikiza, lakini nikawa na ile mpaka ni kama sitaki kusikiliza juu sasa ni kama ambaye yani hii maneno hainifai. Juu sasa mimi kwake naona yeye kwake anasema inamfaa, lakini sasa mimi hapa mahali niko katikati niko ile style ya bado mimi hapa nimo natafuta bado. Sasa ndo nikawa namsikiza ule msichana, nikamsikiza. Ndio kufika kwenda kumalizia hadithi yake akaniambia, nikamuuliza na siku hizi kwa unafanya kazi wapi? Akaniambia mimi nafanya kazi za vibarua Eastleigh. Nikamuuliza Eastleigh, mimi nimekaa hapo Huruma sijaiona vibarua. Mimi bora nikipita hapo nikienda mahali naenda naona tu Eastleigh sijui. Akawa ananiambia pale ndani kuna makazi mingi. Kuna makazi za kufua nguo, kuna makazi za kufanya za nyumba, kuna kazi za kupika, kuna kazi za kuosha vyombo. Nikamuuliza na hizo kazi unafanya zenyewe zinakusaidia ama zikusaidia? Akaniambia mimi pangu zinanisaidia sababu zilinifanya nikabadilika kutoka kwa ile maisha. Nikamwambia yenyewe juu hata maisha yako nikuangalia naona tu umbadilika. Sasa ndiye akaniambia ningetaka siku moja uje nikupeleke tu mahali we mwenyewe, usiamue na haraka, uangalie tu maisha vile inakaa ukiwa pale Eastleigh. Tukapanga. After 3 days sasa niko na ile mahanjam, nataka kujua mahali pengine panatoka pesa itanifanya nilale usiku, nipate yani nile sawa, yani niwe maisha yangu iko sawa, nikae na watoto wangu sawa, na mama pia aache kukasirika kwa roho juu mama alikuwa anakasirika kila siku akiona ukitoka. Sasa nikasema hizo siku 3 nilikuwa nauliza zitaisha lini. Nilipofika hiyo siku kuingia Eastleigh, mimi kitu ilinishangaza, kitu ya kwanza yangu ni heshima ile nilipata. Yani ambayo unapitana na mtu, ukipishana na mtu kwenye ile street, yani yeye kwanza ndio kuondokea, we upite. Hali mimi nimezoea maisha ugongwe ama uondokee mwenzako ndiye akupishe. Sasa pale nikakuta maisha, yani kila kitu kienda pole pole.
Yani hata salamu alaikum unasikia mtu anasema salamu alaikum, alaikum salam. Mpaka nikawa nauliza huyu rafiki yangu na venye amemsalimia, kwani ameenda tu akisalimia kila mtu, yajua kila mtu. Akanambia basi hapa kwetu Isli na hii dini yangu ya Uislamu tuko vile. Nikamwambia nataka nikae leo nijione. Sasa mbali nilikuwa nimekaa, kitu linishangaza, sikumaliza lisaa kama sijapata kibarua. Nikapata kibarua changu, nikaenda nikafanya, nikaona nimepata. Yani ile pesa nilipata sikuwa nadhani anaweza pata na hiyo muda nilifanya hiyo kazi. Nika sasa nimerudi pale, nimekaa naangalia maisha pale vile ilivyo na venye watu wako pale ndani. Nikaona ni kama ambayo ulikuwa mahali umefungiwa umfunguliwa. Yani nikapata watu pale ndani wako tofauti na mahali mimi huwa nashinda na mahali huwa naenda kila siku kutafuta pesa. Sasa hiyo siku ikaisha, nikarudi nyumbani. Mama kuniangalia hivi akawa ananiuliza, na leo mbona sura yako imebadilika? Nikamuuliza kwa nini? Leo naonekana kama ambaye Mwenyezi Mungu amekupatia. Nikamwambia Mwenyezi Mungu leo amenibariki. Mama akaniuliza vipi? Ndio nikamwelezea hadithi yangu, kumwelezea. Mama akaniambia sasa hao ndio marafiki. Yani sikusahau hiyo siku, nikaenda uzingizi. Sasa nikawa na ile asubuhi nataka tu ifike haraka nimwachie mama mtoto. Sasa niko na nafuu, mtoto ako na kila kitu, mama yuko sawa, mama pia amefurahi. Nikawa pia mimi mwenyewe nasikia niko na furaha, niko na hope mahali. Kesho yake nikaamka hivyo hivyo, nikaenda nikapata kibarua bado. Sasa ikakuwa ni kila siku siji bila kitu. Sasa ndo nikawa naona watoto wanaenda madrasa kila siku, nasikia wanaimba. Nikawa nauliza rafiki yangu, na hii wanaimba na kabila gani? Akanambia weka tu hapo nitakuelezea. Sasa nikawa ile siku nilikuwa nafanya nielezea, nikawa sasa sitaki kuelezewa sababu nasikia sauti zinatoka. Yani inakaa mpaka utaki kuamka pale chini, sababu inakaa kama ambayo mwenye mtu anasikiza redio, ukiweka music unasikiza redio. Sasa mimi nilikuwa sisikii ile maana yake, lakini na enjoy pale mahali nimekaa. Nilikuwa nasikia niko mtulivu. Tunajua at the end of the day nitatoka pale, watoto wangu watafurahi, mimi mwenyewe nitafurahi, mama atafurahi, roho yangu yenyewe imetosheka, imeridhika. Sasa pale katika ile hali ndio nikakaa. Nikatoka pale sababu niko Isli. Nikasema sasa nilikuwa sijui Isli vizuri, nilikuwa tu nikupita town shwa, nikitoka town na Huruma. Nikafika mahali sasa ndio nikaenda mahali panaitwa Biafra. Sasa huko katika hiyo hali nikawa sasa sitaki kukaa chini, nataka kwenda kutafuta. Sasa nikawa nenda kwa kila mlango na bisha, nauliza una kibarua? Unapata mwingine na kujibu sawa, unapata mwingine ya kujibu, lakini wewe unasema tu bora ile leo ni kwa lazima nipate, lazima nitapata. Mwenyezi Mungu sababu alikuwa ameiandika chini, lazima nitapata. Nikawa sasa nikateremka nikafika mahali. Hapo hiyo siku ndo nilijua kumbe Mwenyezi Mungu waachi mtu wake. Na nikaelewa ukizaliwa hii dunia, Mungu amepanga maisha yako kabisa. Hiyo siku niliamka asubuhi, nikaenda nikapata kibarua ambayo ilikuwa tofauti na vibarua vingine. Mahali nenda nikakaa kwa gate, kulikuja kijana. Akaniuliza, mama unatafuta kibarua? Nikamwambia akanipa kazi ya kuosha ndani ya msikiti. Nikawa sikuwa najishuku sababu vile nilikuwa nimevaa, sikuwa naogopa kuingia pale ndani sababu nilikuwa nimevaa tu kawaida. Sasa naona nikiwa pale Isli nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa naona ile mavazi yangu ilikuja kabadilika. Jikawa saa zingine kuna kazi ukipata kuinama itakuwa ni shida. Sasa ikawa nimebadilisha mpaka mavazi yangu. Sikuwa na shida ya kuingia msikitini. Niliingia nikaosha hiyo siku. Ikafika jioni, huyo kijana alinipa amana yangu ile tuko tumesikizana hiyo siku, but akamalizia akanambia, uwe unakuja hapa kila Ijumaa na kupatia kibarua ya kuosha msikiti. Niliinama chini nikaambia Mwenyezi Mungu, nimeshukuru Allah, sikuwa na kazi naweza sema ati asubuhi leo nikiamka niko na kazi naenda kuingia mahali. Nimeshukuru Allah sababu ya kunipa kazi ya Ijumaa. Nikaenda nyumbani nikamwelezea mama.
Nikiwa pale, nikiwa nimekaa sasa, kila siku nikienda kibarua, najua Ijumaa ikifika naamka mapema, nenda nafanya shughuli yangu, namaliza kazi ya kuosha msikiti. Sasa hapo bado niko Mkristo. Nikakaa pale msikiti kama miezi 3 hivi, naoshaga tu kibarua yangu, naenda nyumbani. Lakini pale ndani kulikuwa na madrasa. Sasa ile madrasa ikawa zile nilikuwa naona nikiwa nje, hizi naona nikiwa sasa niko ndani mahali mpaka nachukua kiti na kaa. Nikawa naona mwalimu ni mmoja, lakini watoto ni watulivu, yani kila mtoto na time yake. Pale kuna subra, yani ufanye vitu kama ambavyo tunafanya tukiwa skuli, we huu mwingine afanya hivi, mwingine afanya hivi, yani wapata wale watu wako kitu kimoja, yani dada na ndugu, yani mpaka mwalimu hakuna mtu anapewa commandment fanya hivi fanya hivi. Kila mtu anajua yuko pale, yuko hivi na hivi na hivi. Sasa nikawa nikikaa pale naangalia wale watoto, nasema mbona skuli zote hazikuwa kama hizi? Kama zingekuwa kama hizi, singekuwa nafanya kazi ya vibarua. Jingelikuwa ungeweza kusoma, usikize mwalimu venye anasoma na uelewe, na ingekuwa niko mbali. Lakini hapa ni tofauti. Nikakaa pale, nikawa sasa na enjoy nikiwa na wale watoto wananifundisha 2-3 kuhusu dini ya Uislamu. Ndio sasa nikapata ule mwalimu alikuwa pale, ndiye alinifanya sasa nikafika mahali saa hii leo hii nimefika. Nikawa naongea na yeye, watoto wakitoka madrasa tunaongea kama vile sasa Mkristu na Muislamu wanaweza ongea. Ikawa yeye ananipatia upande wa Islamu na mimi nampatia upande wa Kristo. Lakini ilifika mahali nikiwa nakaa hivi naangalia, naona challenges ilikuwa ni hatupatani. Yuko mbele yangu mbele kisambamba, yani anafika mahali anakuwa mimi sasa hata nimefika mahali sina kenye naweza kumwambia, lakini yeye hafiki mahali anachoka na kuniambia juu kila leo ana kitu mpya ya kunielezea, na kitu mpya kila siku nasoma na learn kitu kutoka kwake. Ndio siku moja ilifika tu nikamwambia, akawa ananiambia dini ya Uislamu ukiingia kuna siku utasema ati umeteseka leo, mara leo unaumwa, mara kesho sisi kupata pesa. Mara kitu alinishangaza nao ya kwanza aliniambia ati ukiingia dini ya Uislamu si lazima ufanye kazi ndio ule. Nikamgeuzikia mara moja nikamuuliza, juu nilikuwa nasikia watoto wakimuita baba, nikamuuliza na baba hapo mmaanisha nini? Sababu mimi venye najua kulingana ile dini nimesoma inasema lazima ujitume ndio ule. Akanijibu akanambia, unaona saa zile umeamka sala, sisi Waislamu tunaamka sala ya kwanza ya saa 9. Sasa juu nilikuwa sielewi sala ya saa 9 sala ya saa ngapi mpaka hizo, juu sijui time na sijui dini venye inaenda. Akaniambia ukipiga sala zako 5 kwa siku, hakuna siku Mwenyezi Mungu atakosa kujibu. Akarudi akaniambia ukimuuliza Mwenyezi Mungu kila siku, hakuna siku utakosa. Sasa hapo ndo nikawa naanza sasa kuelewa venye alikuwa anamaanisha. Sasa kutokea hapo nikaanza kuwa na ile interest ya kujua baada ya hapo nini. Ndio nikakaa, sikukaa sana. After hiyo 3 months nikifanya kazi kibarua, ndio nilikuja siku moja asubuhi nikamwambia baba, alikuwa ananiita Jane, jina langu la dini ya Kikristo nilikuwa naitwa Jane. Akaniambia Jane, na leo mbona unaonekana uko hivi? Nikamwambia hapana, siko vibaya. Sasa siku nataka kumpatia maneno yangu mapema asubuhi. Nilipomaliza kazi nikamwambia, leo baba, mimi siendi nyumbani nikiwa Mkristo. Akaniuliza, are you sure? Nikamwambia, yes I am baba. Today I want to go home a changed person. Aliniuliza, akamaliza madrasa, wakapiga sala. Jioni after kitu 5 ndio akaniuliza, are you still sure? Nikamwambia, that's why I'm waiting for you. I'm not going home today. I have to change my name. Everything about me is going to change today. Aliita, kuna kijana walikuwa wanasaidiana naye, aliita wakaongea pale, walikuwa Wasomali wakaongea, mimi nakaa tunasikiza.
nikachukua shahada yangu, but the shocking thing ni nilitoka pale. Nakumbuka hiyo siku nilikuwa nimesonga nywele, but mahali nguo ilitoka yangu ya kuvaa after mimi kuchukua shahada yangu, siwezi kuambia mahali ilitoka. Yani kila kitu li change all of a sudden. Yani ikakuwa, yani life ni kama ambaye umetoka mahali pengine ukaingia mahali pengine. Yani ulikuwa mahali ulikuwa unaishi ni kama ambaye yani maisha yako hata akili yako ilikuwa ifanyi. Nilitoka pale hiyo siku nimebadilika mpaka kuvaa. Nikipanda gari nilikuwa mpaka naweza nafika kwa nyumba saa ngapi. Nilifika nyumbani nikaingia kwa mama. Mama kitu ya kwanza aliniangalia kutoka chini mpaka juu. Hakuauta awadi ingine, akaniambia, na leo mbona umebadilisha vile huo unavaa? Nikanyamaza kidogo, nikamwambia sababu sasa sikuwa najua according to ile life nimelewa nao ya Wakristo venye mama yangu atareact ama venye ataiteka. Juu alikuwa ni mtu Mkristo ile ndani sana. Nilinyamaza, nikakaa chini, nikamwambia, mam, leo siku yangu imekuwa hivi na hivi na hivi, but hapo mahali naona nimekaa nimeamua maamuzi ingine mi mwenyewe, mi peke yangu. Akaniuliza maamuzi gani? Nikamwelezea, leo nimeenda kazini hivi na hivi na hivi, na nimeamua mimi kuanzia leo hii mi nimeingia kwa dini ya Uislamu. Mamangu akaniangalia tena kutoka chini mpaka juu. Aliniuliza, na hivi ndio huo wanavaa? Nikamwambia Mamangu akacheka kidogo, akaniambia, mtoto wangu, kama hiyo dini ndio umeona utabarikiwa ukiwa hapo ndani, hiyo dini umeingia, na Mwenyezi Mungu akubariki ukiwa hapo. Nikamwambia, mam, nimeshukuru kwa kuwa umekubali niingie dini. Nilikuwa niko na wasiwasi utakataa. Akaniambia singekataa, sababu sahii ndio naona uko na mwelekeo, sahii ndio naona niko na hope na wewe. Na kuanzia hapo ndo nikawa sasa maisha yangu yamebadilika hivyo, ambapo baadaye ilikuja ikakuwa sasa challenges. Mama alifika mahali akashikwa na kansa, akaaga, akaniacha. Kwetu tumezaliwa tukiwa wasichana 4, kijana mmoja. Ikakuwa sasa nimeingia kwa dini, challenges zimekuwa ni wengine tu bado wako kwa dini ya Wakristo, hawaelewi kwa nini wewe ulifika hapo kaamua hiyo decision uliamua. But sasa ikakuwa sasa nimetengwa juu ya hiyo. Sasa ikawa paka marafiki wenye nilikuwa nao zamani sina anymore, na mama pia ameniondokea, baba pia ameondoka. Nikawa tu nimebaki na watoto wangu, but Mwenyezi Mungu hakuniacha. Mungu nashukuru juu ya hiyo. Nilifika mahali nikaona hata duniani ukiwa peke yako na bado unasikia tu uko na imani na Mwenyezi Mungu wako, hakuna kitu kinaweza kuwa challenge kwako. Na hapo sasa mpaka wa leo hii nashukuru wingi Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mimi kuingia kwa dini. Mungu na watoto wangu tu tunacheka nyumbani, sababu tunakuwa na slogan yetu, tunakuwa tunasema, tukisema kitu tunasema like and share. Ndio nikaamua leo I'd like to like and share about life yangu. But nashukuru Mwenyezi Mungu kutoka niingie dini yangu ya Uislamu, hakuna kitu natamani dunia hii isipokuwa tukukaa hapo mahali niko. Na nashukuru mpaka watoto wangu wenyewe pia walikubali, wote kijana na msichana, na wakaingia dini. Hapa hata kama ni juu ya challenges na nini na nini, nimeshukuru Allah. Nimeshukuru. Na ninaomba Mwenyezi Mungu, sijasoma dini kabisa, lakini naomba Mwenyezi Mungu anipe hekima niweze kusoma dini, nielewe kabisa. Lakini nashukuru Allah kwa leo about challenges zile napitia na
tuseme in jumla kwa community na kutoka kwa wenye nimezaliwa nao. Vitu ni vingi juu mpaka madharau, kutusiwa. Jina la kwanza langu kutoka niingie dini ya Uislamu imekuwa ni Al-Shabab. Na nikawa namwambia watoto wangu, tunachekaka, namwambia mimi ni Al-Shabab wa Allah, si wa duniani, wa Allah. Na imefika mahali mpaka nikaona hakuna kitu cha maana dunia hii. Kama mama alinibeba tumbo miezi 9, akanizaa, akanisomesha, akanilea. Sikujua kuna siku moja nitaka hivi mwaka iishe bila kusema jina mama. Yes, na wamama wale nawachukua kama mama zangu kwa dini, na waitanga mama. Si waitangi ati mamake fulani, na waitanga mama sababu nawachukua kama mamangu, sababu wananijenga kimaisha, wananijenga kidini, wananifunza hapa sisi Waislamu tunafanya hivi, hapa tufanye hivi. Sasa wanawachukua kama mama zangu. Lakini si kusema kuna siku moja itapita nikose kusema jina la mamangu mwenye kunizaa. Lakini ilifika time yake, Mwenyezi Mungu ikasema hapa imefika mwisho. Ndio Mwenyezi Mungu ndio anaamua maisha ya mtu, na yeye ndio huanga amepanga maisha ya mtu mpaka mahali unakuja unakufika maisha yako imefika hapa. Ya mamangu ilifika hapo. Sikuwa nasema one day. In short, sikuwa nasema nitasurvive mama akiwa hayuko. Because challenges mingi nilikuwa napitia, hata matusi nikipitia kutoka kwa siblings zangu. Hata before hapo ni kuja kuwa Muislamu, but it wasn't too much like now nimekuwa dini ya Uislamu. Alikuwa ananipatia moyo. Mimi mwenyewe nimezaliwa nikiwa Mkikuyu. Lakini sasa nasemanga mimi ni Mkikuyu Muislamu. Na pia nikienda sana nasemanga mimi ni Muislamu, juu sina dini, sina kabila. Unaona? Nashukuru ingi hapo mahali niko. Yale napitia ni mengi. Matusi, kudharauliwa. Walinyang'anya urithi yote ya mama yangu. Nakumbuka ile siku ilifika wakati niliona sasa hawana haja na mimi tena. Nilienda kwa mama mmoja rafiki yangu sana Isilini, nikamwelezea. Akaniambia, Farida, mtu uzaliwa hii dunia kama hana kitu. Na mtu akiondoka, uondoka hana kitu. Nikaelewa hizi vitu ni za duniani tu. Hazina maana yote kwangu. Niwe niko nayo, niwe sina. Na maybe pia it's better sina, sababu labda ingekuja ichenche maisha yangu ile sahi niko nayo. Either initoe kwa dini ama inirudishe mahali nilikuwa nyuma. So naonanga hivyo iko ni venye Mwenyezi Mungu aliamua ikae. Na una haja uforce kitu kama iwaka. It's better ukae tu mahali umekaa. Na nimefikisha mpaka mahali nimefika sahi. Sinanga time ya kuuliza ati sijui kilitoka pesa ngapi ama kilienda kikauzwa pesa ngapi, sina time. Hiyo time niko nayo na kuanga tu naambia Mwenyezi Mungu, nashukuru Allah leo kwa kuniamsha. Nashukuru Allah kwa sababu ya kunipa watoto. Nashukuru Allah kwa kunipatia nguvu ya kuamka leo kushuka kwenye ile kitanda. Jini wengi wangetaka kushuka lakini hawakushuka. Na ikirudi kwa life yangu ya before, ningeweza kurudishwa umri wangu wa 16 years, 15 years. Nadhani singeaja angalia nyuma. Mama yangu alikuwa ananiambia sijasoma mimi, lakini leo nikarudishwa darasani nisome. Siwezi hata angalia hapo nje dirishani ama jua imewaka ama leo kunanyesha. Nikawa namuuliza kwa nini? Sababu ningesoma ningekuwa mtu mkubwa. Leo hii mimi ningerudishwa 15 years, 16 years nyuma. I think singetaka life kama hiyo nilikuwa nayo. That life sio maisha. Ile kama kuna watu semanga kuna hell, ile basi ndio hell duniani. Ile ndio hell duniani. Mahali hauna peace. Yaani hauna lolote lako. Kila kitu yako ni ya kupewa. Huwezi kujitafutia. Unaona kama sasa hivi unaweza sema nimeenda hivi nikafanya kazi kibarua nikapata shilingi 50. Hiyo ile wewe wangoja tu kupewa. Iko sawa mtu wakuja hata ukumbukange ama kuna jina Mwenyezi Mungu juu. Huna time mpaka kuambia Mwenyezi Mungu leo nataka kitu fulani ama naomba kitu fulani. Sababu yani hujamjua na una ile knowledge ya kusema kunaye mtu ambaye ako na nguvu kushinda hapa mahali niko.
anaweza nipa kila kitu. Sasa ile life sitamani, yani mtu angeishi ile maisha, ile sio maisha. But nashukuru mahali niko sahi, sababu ile life mimi nasemanga kwangu ilikuwa ni kama ambaye niko kwa shimo, nikafika mahali mtu akakuja akanivuta kwenye lile shimo, na nikashukuru ndio imenifanya niko hapa leo. Na nashukuru sana Mwenyezi Mungu juu kwanza, kitu ya kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu juu yeye ndiye amekufanya leo, hata siku ya leo umeiona. Nashukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru dini yangu ya Uislamu.